Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shaw pamoja na mama, mpendwa katibu mkuu, mpendwa naibu katibu mkuu na manaibu wengine wote na watumishi wote, lakini wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na wale wajumbe wa mkutano mkuu wa 21, nimelemewa sana kwa sababu namshangaa Mungu sana kwamba mambo yake huwezi kuyafahamu. Nipende tu basi kumshukuru Mungu kwa neema yake kuniita tena katika kufanya kazi pamoja nanyi. Na nina hakika kabisa kwamba Mungu aliyemwezesha Baba Askofu Dr. Frederick Shaw kufanya kazi kubwa na mambo makubwa hasa kupitia mkutano huu, Mungu yule yule atatuwezesha. Nikushukuru Baba Askofu, nimejifunza mengi na wenzangu wote hapa tumejifunza mengi kupitia kazi yako, na nina hakika vipawa vyako vitaendelea kuwa baraka katika kanisa letu. Ili kipekee basi mniruhusu kuwashukuru maaskofu ambao wote walikuwa wanastahili katika nafasi hii, lakini wameona kwamba mmoja wetu aweze kuifanya kazi hii. Basi maaskofu, kwa kuwa mmenituma kwa niaba yenu, mnisaidie tuweze kuifanya kazi hii. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu, nina hakika Mungu hata waacha kulifanya kulitegemeza kanisa lake, ili kanisa hili liendelee kujengwa, liendelee kutoa matunda yanayokaa. Mwisho, sijawasiliana na mke wangu Erika, lakini najua atakuwa ameshtuka sana sababu hatukuwaza, lakini na hakika Mungu pia ataendelea kumtegemeza na kumwezesha ili tuifanye kazi kwa pamoja. Mungu awabariki kwa kazi mlioifanya, na ninaahidi kutoa ushirikiano.